49% ya wanawake hawafiki kileleni kwa njia ya kuingiliwa. 49% ya wanawake hawafiki kileleni kwa njia ya kuingiliwa. Lakini hiyo haitoshi. 96% kati ya hao wanawake wanahitaji zaidi msisimko wa eneo la kisimi ama kinembe ili waweze kufika kileleni. Lakini tukienda ndani zaidi, moja ya kitu kikubwa ambacho wanaume hawakifahamu, mwaka 2015 mpaka 2018 wataalamu na watafiti wa sayansi ya mapenzi walitoa matokeo mara baada ya kufanya uchunguzi katika eneo hili la kisimi ama kinembe ambalo lipo katika sehemu ya juu kabisa ya uke wa mwanamke na kuonekana kwamba lina miisho ya fahamu isiyopungua 8,000. Lakini mnamo mwaka 2022 mpaka 24 ikathibitika eneo hilo mishipa ya fahamu imeongezeka takriban 2,000 na kufikia idadi ya miisho ya fahamu isiyopungua 10,000. Ukianza katika asilimia ya kwanza ambapo wataalamu hawa wanasema mwanamke takriban wanawake 49 hawafiki kileleni kwa njia ya kuingiliwa. Manake ni wanawake wengi sana ambao hawafurahi tendo wala hawafikishwi kileleni kama inavyotakiwa. Lakini pia ukienda mbali zaidi na tafiti hizi ama takwimu hizi, wanasema 96% wanahitaji msisimko zaidi unaohusisha kisimi ndipo waweze kufika kileleni. Sasa hapa tunajiuliza mimi na wewe, mwanaume yule ambaye anapata wakati mgumu kuweza kumfikisha mwenza wake kileleni. Je, ulikuwa unalifahamu hili? Ulikuwa unalifahamu hili? Asilimia kubwa ya wanaume wengi hufikiri kumfikisha mwanamke kileleni ni kukaa dakika 40 katika kifua chake. Lakini pia wengine ufikiri ni kumkunja katika mapigo tofauti tofauti ama mikao tofauti tofauti ili uweze kuonekana kwamba wewe ni mwanaume maridadi sana. Lakini kumbe unaweza ukashiriki na mwanamke dakika 5 na akafika zaidi ya mara 3. Lakini unatakiwa ufahamu kwamba mwanamke huyu anatakiwa afikishwe kwanza kabla ya kuingiliwa. Hii ni one of the statement ambayo Dr. Kuboja nimekuwa nikiisema kila itwapo leo. Mwanamke huyu anatakiwa afikishwe kwanza kabla ya kuingiliwa. Ni moja ya kitu muhimu sana. Kwa hiyo usiwe na haraka. Sasa kwa wale ya wanaume ambao kabla hujamuingilia mwanamke tayari umeshakojoa, hiyo ni changamoto na hilo ni tatizo kubwa sana. You need to take a precaution on that. Maana hilo ni tatizo, inabidi uweze kupata msaada. Na ni muhimu sana tuangalie namna gani ya kuweza kusaidia. Kama una hiyo changamoto ukiwa unamwandaa tu mwanamke unalala, it's okay. Njoo niweze kusaidia, kuna dawa kwa ajili ya kuweza kusaidia juu ya hilo. Lakini kwa wale wanaume ambao ni marijali wako vizuri sasa, unataka kujifunza namna gani ya kumkojoza huyu mwanamke, namna gani ya kuweza kumfurahisha pindi mnapokuwa kitandani. Zingatia hili. Lazima ujue maeneo yake ya udhaifu. Just 4 days ago nilikuwa naongea na one of my clients. Nikawa namuelezea tips, ni muhimu sana. Nikamwambia mwanamke ana miisho mingi ya fahamu. Inawezekana haenjoy katika eneo fulani, lakini pia inategemea na utayari wake psychologically. Sasa unatakiwa ujue maeneo ya udhaifu yenye miisho ya fahamu mingi, maeneo ambayo yanayompa hisia kali, au eneo moja ambalo ukiligusa tutakuwa umemmaliza kabisa mwenza wako, mke wako, mchumba wako, mpenzi wako, whatever.
Kwa hiyo mwanamke anatakiwa aandaliwe kwanza, lakini sio hivyo tu, anatakiwa akojozwe kwanza kabla ya kuingiliwa. Sasa hebu niambie hapo kwenye comments. Je, umewahi kukutana na mwanamke ambaye unashiriki naye alafu afiki kileleni? Hebu niambie hapo kwenye comments ili kuaje. Lakini je, unaamini tafiti hizi za wataalamu hawa ambao wanasema kwamba takriban 96% ya wanawake wanahitaji msisimko zaidi wa kisimi ama kinembe ili waweze kufikishwa kileleni? Lakini pia endapo nataka kujifunza, kuna video maalum ambazo nitakutumia, na video hizi natuma kwa njia ya WhatsApp. Gharama yake ni shilingi 15,000 tu. Maarifa hayatolewi bure. Gharama ya hizi video ni shilingi 15,000 tu. Nitakutumia kwa njia ya WhatsApp. Utajifunza namna gani ya kumwandaa huyu mwanamke hatua kwa hatua, namna gani ya kuyagundua hayo maeneo 12 yaliyoko katika mwili wake. Nipigie katika namba ifuatayo: 0765493645. 0765493645. Dr. Kuboja, suluhisho la mahusiano yako, suluhisho la afya yako. Bye bye.